Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu. Naam, leo katika darsa ya tiba tutazungumzia kuhusiana na kitu kinachoitwa chale za wanga. Chale za wanga ni kitu ambacho tukizungumza mtu anaweza asielewe haraka, lakini chale za wanga tunachokusudia ni aina ya mihuri ambayo wachawi kama wachawi huwa wanamweka mgonjwa ama mkusudiwa katika sehemu ya uso wake. Zinaweza zikakalia maeneo haya, zinaweza zikakaa hapa, zinaweza zikakalia hapa, zinaweza zikakalia hapa, ima zinaweza zikakaa hapa na hapa. Lakini si kwamba zitakuwa zinaonekana kwa macho ya kawaida, hasha. Bali kutakuwa na utaalamu maalum kuweza kuzitambua chale hizo. Na si kila mtu anayeziona anaweza kuzijua, hapana. Mpaka uwe na ilmu maalum, na pia katika ilmu utakayokuwa nayo kuna aina ya visomo ambavyo uvisome ndivyo uweze kujua kama ndio zenyewe ama si zenyewe. Hizi chale zipo za aina sita na kila chale inakuwa na maana yake maalum. Chale aina ya kwanza ni kwa ajili ya mtu ambaye anataka kufanywa kuwa msukule. Mtu akiwa anahitajiwa kufanywa msukule, huyu kuna chale ambazo huwa anawekwa, ni mihuri maalum. Kisha mtu huyu atakuwa haishi kuumwa. Kila ukienda kutibiwa utaambiwa kwamba huyu mtu anasumbuliwa na mizimu na hospitali ugonjwa hauonekani. Aina ya kwanza. Chale aina ya pili ni kwa mtu ambaye anafanyiwa mazoezi, kwa maana wachawi wanafanyia mazoezi ya kufundishia wale wachawi wanafunzi kwa watu hao. Kwa hiyo nao wanakuwa na alama zao. Kisha huyu mtu akishawekwa alama hizo, basi mara nyingi yeye atakuwa anauta anafanya kazi ngumu, akiamka amechoka pasi na sababu za msingi. Huyu ni mtu ambaye kuumwa pia hakumwishi, kila akilala yeye ndoto zake ni kula kula na kufanya kazi ngumu. Na kuna chale aina ya tatu. Mtu huyu ni mtu ambaye anakaribishwa uchawini, maana wachawi wamempenda, wanahitaji wawe naye katika kazi za uchawi. Basi mtu huyu huwa anakuwa na tabia kwamba akilala mara nyingi mtu huyu ndoto zake huwa anaota ipo kwenye vikao, na pengine anaota kama anafanya kazi katika shughuli, mfano harusi ama misiba, kama ipo kwenye kitengo cha kupika, lakini vyakula kabla ya kupakuliwa yeye huwa anazinduka. Basi mtu huyu ukiona dalili hizi, jua kwamba unakaribishwa uchawini. Na ukifika hatua ukianza kula vitu katika vikao vile, manake umeingia uchawini. Sasa kazi itakapokuhitaji na wewe kutoa mtoto, subhanallah. Chale hii aina ya nne ni kwa ajili ya mtu ambaye anatumikishwa, kimvuli chake kinatumikishwa uchawini. Huyu mtu ambaye kimvuli kinatumikishwa uchawini huwa naye anakuwa na aina ya chale maalum ambazo wachawi huwa wanamweka. Na mtu huyu ndoto zake mara nyingi huwa anakuwa anaota anasafiri, lakini anakokwenda hakujui na anaosafiri nao hawajui. Huyu ni mtu anayetumikishwa uchawini kimvuli chake. Na watu watakuwa wanamtangaza mchawi hali ya kuwa yeye mwenyewe hajui uchawi. Huyu ni mtu ambaye amebongwa chale za wachawi. Subhanallah. Kuna chale aina ya tano. Chale ya mtu wa tano ni mtoto aliyezaliwa uchawini, ama ni chale za mtoto wa kichawi. Huyu mtoto wa kichawi mara nyingi yeye iwapo alishafanyishwa kazi za uchawi wakati wa utoto na alikuwa hajui, pengine labda babu, bibi, mama, mjomba, shangazi, baba walikuwa ni wachawi wanamtumikisha huyu mtoto bila kujijua. Basi huyu mtoto kama kutokana na vile vitu ambavyo walimmezesha, inaonekana hawezi kurithi kutokana damu yake imeukataa uchawi. Basi atapata maisha magumu, atakuwa na mikosi isiyoeleweka, hata asome namna gani kazi hapati, maisha yake yatakuwa ni dhaifu sana, ataishi maisha ya mateso, atakuwa na kama mtu mwenye maradhi ya akili kidogo, kisha atakuwa ni kama mtu mwenye nuksi ama maradhi ya kudondoka. Huyu ni mtoto ambaye aliwahi kutumikishwa uchawini na anatoka katika familia ya kichawi. Na kisha kuna chale ya sita, ambayo hii ni chale ya mchawi mwenyewe. Sasa hii chale ya mchawi mwenyewe haifai kuweka hadharani. Watu tusije tukashikiana mapanga, wengine mioyo midogo, imani zetu dhaifu, hatuwezi kuvumilia baada ya kumgundua mtu kwamba huyu ana chale za kichawi. Lakini kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu, chale yoyote utakayokuwa nayo inatibika. Inatibikaje sasa? Ili utibu chale za kichawi,
kuna visomo maalumu ambavyo unatakiwa ufanyiwe, na baada ya kufanyiwa hivyo visomo, kuna dawa maalumu ambayo ni miti maalumu kwa ajili ya kutapisha, kutosha kwa njia ya chini, pamoja na kufuta ile mihuri kwa dawa maalumu. Ni dawa gani? Ni Zaitu Shifa. Nitafute. Salamu alaikum.